Hii ni Baraka One TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ilikuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka One TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow page zetu zote mbili, andika tu Baraka One TV. Kwanza ni habari za moto. Ruchuru, Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ya Rwanda waanza kujisalimisha baada ya kushindwa vita. Katanga, vikosi kadhaa vya FARDC walalama wakidai kulipwa mishahara yao. Naam, karibu sana na tuendelee kusikiliza Baraka One TV. Na pia taarifa hizi zinakuwa zinakujia moja kwa moja kutoka DRC, na hii ni jioni ya tarehe 12 mwezi huu wa 4/2024 kutoka ndani ya jiji la Uvira na jimboni Kivu ya Kusini. Pia tunapatikana jijini Lubumbashi ambako tunakuwa tunarusha matangazo yetu mengine. Kwa hiyo endelea pamoja na sisi, share, subscribe, like Baraka One TV. Pia tuanze kwanza moja kwa moja na hii taarifa kutoka huko kutoka hapa hapa ndani ya jiji la Lubumbashi, Katanga au Katanga. Ni kwamba vikosi kadhaa vya FARDC walalama wakidai kulipwa mishahara yao. Baadhi ya vikosi vya jeshi la taifa FARDC walalamikia serikali kutokuwapa mishahara yao kwa muda unaofaa, licha ya kazi kubwa wanayofanya na jinsi wanavyojitolea kuisaidia nchi. Hali kama hii inazidi kuwa na inaleta aibu sana kwa nchi kama Kongo, kwa urajisi wanajeshi wanavyojitolea kwa hali na mali, lakini pesa zao zinaliwa na wajanja, alisema mkaji mmoja wa jiji la Bumbashi kupitia Baraka One TV. Na pia ili kuleta usawa, wanajeshi wanastahili kulipwa pesa zao. Hapa kuna mwanajeshi huyu ambaye analalamikia serikali kupitia vyombo vya habari kwamba sasa wanaelekea mwaka kwisha bila kulipwa mishahara yao. Na pia kuna wengine wamekuwa wakiandikiwa vibarua vya kukimbia jeshi ili hali bado wapo kazini. Inaleta huruma sana. Wanajeshi hawa wanaitaka serikali kuachana na kabisa na michezo yao ya kisiasa, maana wao sio wanasiasa, wapo kwa ajili ya kuilinda nchi. Tumsikie akiongea kupitia microphone za Baraka One TV. Hebu tusikilize. Ni kama na biso ezali boye au biso soda za na politique ya mboka te, mais tozali na droit, soda za na droit na devoir na ye. Na sali ina nena futa makambongo te, mais nazo servir pays. Nazo pe original ya Lubumbashi te. Siko bo bino leta ba kondi ya mboka, bozo rezoneni mpona deuxième zone ba soda ba za kambongo te. Tokolia nini? Toke ndeko iba ubye, toke nde wapi? Bozo ya labiso solution va fete, tofuta mape. Inane, nazali sur place ba komenga mokanda desertion. Ezali bozo sande politiki poto kodekuraje ba soda. Biso nde ba soda manevre, toke nde wapi? Lelo ezali mkoloni. Lelo ezali mercredi. Lelo ezali lendi. To uti na parade, tozo tuna. Soda azana droit na devoir na ye. Lendi le kantiem. Toza la kana salaire te. Toza linde na RCA. RCA ratio en argent. Ngana za si place wa komenga desertion. Pona kima na kende wapi? Mboka eza ya biso, to yeko servi nation. Mboka na yeko servi pei na nga, nao servi mototè. Lelo toza? Ozo ya biso solution ya mbongo na kati ya zonde de fashion. Lelo toza? Oye bafuta batu oyo, oye bafuta makate. Po biso peto zwa kuraje, na kwa osa ya musala na futa makate. Lelo toza ale kati? Soda za na politiki ya mboka te, men soda za na droit, na devoir na ye. Devoir na bino ya mboka na zo sala. Na kenda ka garde na sala ka parade na kenda bitumba. Bwa kufuta biso ba mbongo na biso oyo ba komeli biso ba desertion na zone de face. Pona koluka kotela mokonja mboka poso habitable. Soda bozo koti sabiso ba soda manevre na politique. Est-ce que biso toza politique ou bien ngana za mobate la mboka? Nazo futa mate na za kazerne na mboka o lete meminga na mboka Lubumbashi. Pona service me nazo futa mate na na hiyo ndio hali ya baadhi ya vikosi vya FARDC
ambao wanalalamikia serikali kutokuwalipa mishahara yao, na mazingira kama haya pia yanatia huzuni na kusikitisha sana. Kwa hiyo serikali, fanyeni chini juu, lipeni watu mishahara yao ili kazi iweze kusonga mbele. Ruchuru, Alliance Fleuve Congo na M23 RDF ya Rwanda waanza kujisalimisha baada ya kushindwa vita kwenye uwanja wa mapambano. Baada ya hali kuzidi kuwa mbaya, baadhi ya vijana waliojiunga na Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF waanza kujisalimisha kwa majeshi ya serikali pamoja na vikosi vya kulinda amani usalama wa Zalendo. Vijana hawa wawili ambao walikuwa katika vikosi maalum vya waasi hatimaye wamejisalimisha wakiwa na silaha zao, na kuwataka wengine ambao bado wapo upande wa waasi kujisalimisha. Mazingira sio mazuri kule, kitu ambacho vijana wengi wanajiunga na uasi huo ni kudanganywa na hawajui haswa sababu za uasi huo. Wamoja wanasikia kwamba wanalipwa mishahara mizuri, lakini ukifika kule hakuna kitu, wanaishia tu kupoteza maisha yao vitani na kufa kama wanyama. Vita hii bado ipo, na jeshi la taifa FARDC pamoja na watetezi wa Zalendo bado wapo katika maeneo muhimu, na wanazidi kupiga adui na kumfanya akose nguvu, hivyo kupelekea wamoja kushindwa kushikwa mateka na wengine kukimbilia kujisalimisha kwenye kujisalimisha upande wa FARDC na Wazalendo. Embu tu tizame kwanza gisi hali inavyoendelea huko Kivu ya Kaskazini. Jambo wa ndugu. Jambo sana. Naona mmefika kwetu Kahira, hapa mnaongea na chef de localité wa Kahira, Apollo Abraham Aimable. Napenda mniambie kama mnatokea wapi na mnaelekea na mnafika huku namna gani? Kwa machache, sisi tuko majeshi, tunatokea M23 ARC. Tulikuwa mkompanyi ya Special Forces ama Force Special kulinye de Fro Sake, njo kwe tulikuwa mdesien kompanyi. Pasi gani? Kwa Madimba. Tulikuwa tuna take cover nyuma ya kaya Monisco. Ndiyo, kaya Monisco fasi gani? Unaweza tufasilia kama ni kukaya Monisco fasi gani? Monisco iko fasi mingi Musake. Musake, kote ya Sake kuko kaya Monisco, enyeko pembeni ya barabara kuelekea Turo. Barabara, route principale ya kwenda Kichanga. Ndiyo. Ile kaa njo enyeko sa baza ya Monisco, paske njo kwe wanakamatia mapumziko na wako nagawanya vifaa vyao kwa zengine makazi ziko mwilima vya Monisco, kwe Monisco iko. Ndiyo. Ile ka, yulu ya ile ka kuko fose ya M23 ya Monisco ilisha hama. Para presye tulikuwa kukaya kule yulu kwe kunaelekea nani Turo. Mushaki, entre Mushaki na Negenero. Ile kaya Monisco na njo kaya nyuma njo kwe tulikuwa. Sasa ile kaya kwanza mnafunga pale, walikuwa wanafunga, mlikuwa mnafunga pale na mko wangapi? Kuko 50 element. Na pale yule kwenye Monisco ile hamaka? Pale kwenye Monisco ile hamaka kuko V5. V5 yenye wanafaa garde pale. Wanafaa garde pale. Yenye wako pale ni wa soldat M23, ni Banyarwanda wa Rwanda. Ni forces za Banyarwanda zo ziko pale RDF. Pale yule kwenye Monisco hamaka. Ndiyo. Na pale chini? Pale chini nayo ni force ya RDF. Kisha kule yulu sasa? Kule yulu kuko force kompanyi ya ARC. Na ingine ya RDF. Ndiyo, kompanyi wako jeshi ngapi? Kompanyi ARC tulikuwa na tuko 50, donke kuna wakia 48 tulisha toka. Na ile kompanyi ya nani ya ile engine, RDF? Ile ingine ayo walikuwa ni batayo. Batao wanaweza kuwa wangapi? Wako sa 50, donke shie wote tulikuwa deso. Na haki gini mwetoka wawili kuna wakia saka treve, sano na tweet. Ndiyo.
Okay, sasa mwili tunazikia sewa kuna misiri ya kupiga ndege zetu, ile misiri na kuwa fasi gani? Ile misiri haiko pale. Mm. Misiri iko pembeni ya Mushaki Centre, yulu ya kumulima yulu ya Mushaki. Wapi na antene ya Mushaki? Ngambo, unatoka kwa antene, unafika Musantre, unafika mm-hmm. Ngambo na huko naelekea Karubu. Ile kilima yulu ya Centre ya Mushaki. Ndiyo, majina ni nani? Majina ni Nyonga kwa Joseph. Na wewe? Mimi ni Shukuru. Nyonga wa Joseph, unazaliwa wapi? Niko mzaliwa Masisi, ndio maana nakuwa kuomba kwetu Rupema Bapfuna. Ngambo gani? Lokalite Mupfo. Kumbwe. Kumbwe. Nianji. Okay, na wewe? Mimi ni Lieutenant Shukuru, nazaliwa Chibo, Rupema Bibwe. Lokalite gani? Lokalite Nironga. Sawa, asante, tunapokea NDC bar FDP, NCDH bar FDP, anashukuru na anapokea karibu sana. Na kama mko na wengine wenye waliwakia kule, mnapasha waita, mnawasansibiza, wanarudia, wanakuwa kujenga pamoja na sisi, ili tuone kama tutajenga nchi. Asante sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Baraka One TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi, share, subscribe, like na comment B1 ili uwe kwanza kupata taarifa zetu za kila siku. Kwa Jabu Kiza Kabonga.